Mimi nikitaka kuchukua nafasi ni wa Kiambu. Mkiona rais wetu hapa muambie yeye akuwe mungwana kidogo. Huyu William Ruto alimpigia kura 2002. Akampigia 2013. Akampigia 2017. Tena akampigia tena. Hata yeye arudishe mkono. Hata yeye akuja mpigie kura kwa sababu yeye ni kwa mungwana. Na labda kama yeye anaona shida kupigia William Ruto kwa sababu ni mtoto ambaye baba yake hajulikani, labda hatoki kwa jamii yake, anipigie kura mimi kwa sababu mimi nilikuwa mtu yake ya mkono, nimebeba mfuko yake miaka nenda miaka rudi, nimepigia ya kura 202, nimempigia 2013, nimempigia 2017 mara mbili. Hata kama hataki kupigia Ruto kwa sababu labda kwao ni mbali, mimi ni mtu hapa kwao nyumbani, anipigie kura kwa sababu nilipigia yeye.